Habari za Wiki. Habari za wiki, wapendelevu wapenzi, karibuni kwa kutufata taarifa za habari. Habari tutazifungua na habari zenye kuhusika na mafuta ya gari ambayo bei yameonekana kupandishwa ama yameongezeka karibu 200 kwa bei ya mafuta ya gari kwa kuondoka magazoeli yalikuwa yakiuzishwa kwa 2,485 ya faranga za kikongomani kwa sasa yamevuka ama yamekuwa yakiuzishwa kwa bei ya 2,685 kwa ngambo la SS ilikuwa ikuzishwa kwa 2,495 ya faranga za kikongomani kwa muda yamevuka kupita kwa 2,695 ya faranga za kikongomani. Haya ni katika mashariki, katika pande za magharibi, katika kaskazini na katika kusini ya Kongo ndipo yameguswa na bei hiyo. Junior kwamba waziri mwenye kuhusika na carburama ama mafuta ya gari ameweza kufasiria kama mpango haya yamekamatwa ni kulingana na kuweka usalama na pia kuweka usawa kuhusu hiyo mafuta ya gari ambayo yamekuwa tatizo kati ya ulimwengu nzima. Wafuatao wapenzi, fateni ya kwamba nafahameni ya kwamba yote yameendelea kufanyikwa na serikali pia na government ili usawa na hali iwe bora kuhusu mafuta ya gari. Habari la kufuata ni habari lenye kuhusika na baraza la bunge. Junior kwamba wiki hii walirudi kwa kuketi kwa kuzungumzia mambo yenye kuhusika na nukta nyingi zilizogusiliwa katika hotuba yake presidenti wa baraza la bunge Mbosso ambaye aliweza kufahamisha ya kama mingi zaidi itakuwa kalenda ya budget baada ya kurudi ama mapumziko ya mabunge. Junior kwamba wataguzilia kuhusu mambo mengi kama vile security, uchaguzi, pia budget ambayo yataweza kugusiliwa katika baraza la bunge baada ya kurudi. Kisi nimewafahamisha muda wa miezi karibu 3 walikuwa katika mapumziko. Tumempata kwenye simu bwana Tembosi Utama aliye mbunge wa taifa mchaguliwa katika Kivu ya Kaskazini. Bwana Tembosi, jambo, fahamisheni kufuatana na gisi ama mambo gani mtazungumzia baada ya mapumziko yenu ya muda wa miezi 3. Pia ulikuwa katika mashariki ya Kongo, waliokuchagua wamekupa ujumbe gani ili uye uwatetee kwenye baraza la bunge? Tunangoja hiyo ambao wanaita kalenda, calendar activity. Watatuita, tunaweza kuongelea na kuchambua chambua nini tutachiongelea kwa hiyo muhula ambao tunataka sisi budgetaire, yani kuanzia mwezi wa 9-15 hadi mwezi wa 12-15 miezi mitatu. Lakini usimamizi wa bunge, msimamizi wa ofisi ya bunge mheshimiwa Mbosso Kodia aliweza kufanya yani term show ama discours. Ndani ya hiyo discours ameweza kuonesha kwamba ni social ya raia, security ama usalama kwenye Kongo mashariki na vingine vitu vingi ameweza kuvirudilia ambavyo tutaweza kuviongelea na kuvitumika hapo kwenye sesio ambayo imeanza tayari. Lakini kwa ndani tutayajua apre kudiskite na kuamande hiyo kalandrie d'activite. Lakini kwa kuwa tunatokea huku kwenye mashariki, tunakuwa na shida nyingi huko ambazo tutafanya nguvu, tutapiga juu chini ili hizo shida ziweze kuwa prisa consideration ndani ya hiyo calendrier d'activité. Kunakuwa usalama huko, watu wanafariki kama nyama, wanachinjwa kila siku kicha, ni mambo ya kutatania.
Siku zimepita nyingi toka pande la Bunagana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalichukuliwa na wa M23, jambo ambalo limekuwa likisikitisha sana na kusumbua wadhaliwa wa Kivu ya Kaskazini, hasa zaidi wafuatao wapenzi fateni ya kwamba na joini ya kwamba jambo hilo lilikamatwa na waasi wa ADF pia vile wa M23 kwa muda, ndipo wamechukua pande hilo la Bunagana. Alitupa sauti bwana Patrick ambaye tulimpa ulizo zetu, tumufate kwa njia ya simu. Bwana Patrick, unaweza kutupatia maoni yako kufatana na gisi ngambo hilo mpaka hapo ama mpaka leo Bunagana yako mikononi mwa M23? Inaonesha kama politiki ya Kongo ndani ya defense ingali chini sana, na inaomba wanakongomani wafungue macho waweze kujiweka tayari kupigania inchi yao, kwa sababu ni wao wenyewe ndio watakopola inchi yao. Lakini hao watu wa Kinshasa wa government inakuwa tu kama ni wanakuwa ndani ya fujo, hawangaike na mambo ya inchi. Bunagana haitachukuliwa kwa maneno, itachukuliwa kwa matendo, na wangekuwa wakipenda wangetenda. Si miezi tatu hizi sasa wangekuwa wanaume kama wamefanya kazi, na kama hiyo M23 ilisharudi huko Rwanda ambako ilitoka. Liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini alitufahamisha ya kama ngambo hilo litachukuliwa karibuni siku zijayo na majeshi la taifa la Kongo. Ndio kusema hakuna kitumaini fulani kufuatana na matamko yaliyotamkwa na liwali. Nilisema ndafika mu est sitafanya politiki hata kidogo, na sitasema hata neno moja ya kuonesha kama nilikuwa fanya politike. Siwezi fanya politike na machozi ya batu iko na mwangika, na damu iko na mwangika, kisha nikie fanya politike nisema hapana. Mimi ndakuya hapa kusema kwanja aksanti kwa wandugu yangu. Na watolea aksanti sana. Ya pili nikasema ndakuja hapa kupatia bandugu yangu moyo, kubambia hii vita tutaimaliza. Hii vita tutafanya nini? Hii vita tutafanya nini? Hata mtu anabakia moja tu mugini ya Nord Kivu, ya Ituri, ya Sir Kivu, ya Nord Katanga, ya Manyema, hakuna mwenye atasema atekala pale milele. Hapana, ni bongo. Ni nini? Jopa nisemaka amani na kumaliza vita kwetu inadependre kwanja na shi benyewe. Kama shi benyewe tuko na ubaguzi kati yetu, hatusikilizane. Comme on dit en français, royaume divisé, en tout cas, c'est un atteigné en l'année d'attachement de biotech ville. Watajo wapenzi tekniki ilikuwa na tatizo fulani hapo. Tumemfuata ni bwana Vital Kamere ambaye yupo katika zunguko katika mashariki la Kongo, kulingana tu na usalama mdogo katika sehemu hilo, ndipo aliweza kuaga kwa wananchi wa huko ya kama lolote litaendelea kufanyikwa na wazaliwa wa Kivu ya Kaskazini ili usalama uweze ukazidi na ukarudi katika mashariki ya Kongo huko. Ila mbeleni hapo tulimpotoa tena, tulimpata kwa njia ya simu bali tukimbia. Tumemchukua tena bwana Patrick Mundeke, unaweza kutufasiria? Ndio kusema hakuna imani fulani kulingana na matamko yaliyotamkwa na iliwali wa Kivu ya Kaskazini huko ya kama muda kidogo ujayo jeshi la taifa litatumika kadhi kwa kuweza kuwapeperusha hao waasi wa adi wa M23 katika pande la Bunagana. Maoni yangu ni kwamba Bunagana inabaki ndani ya mikono ya M23. Ni kwamba government ya Congo imeonekana kabisa kabisa imeshindwa kazi. Wanakuwa na mapriority zao fasi zingine, kwa kwenda kumandoa, kwa kwenda Amerika, kwa kwenda Nairobi, kwa kwenda wapi, lakini priority hawaweke kwa kuweka usalama ndani ya East ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sababu haiwezekani watu ambao wametia wanajeshi hapa wao governor wamedecrete état de siège, na M23 inazalika ndani ya état de siège na koma, na kwa sasa tunasikia kama wanakuwa wakiongeza wengine wahuni ndani yao. Na serikali ya Kongo na wanajeshi wa Kongo wanapachika mikono, hawawezi kuwafata ili waweze kuwapiga. Inakuwa shida sana, na wanajeshi kwa waoje watakwambia hawapokee.
ukawaoji utakwambia hawana chakula. Kuna kwa maproblemi mingi kwenye vita. Asante ni Bwana Patrick Mundeke, hapo umenifuata nitokea katika sehemu la Goma. Habari zingine katika habari zetu za leo ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Samalukonde wiki hii tu alikuwa katika sehemu la Kasai ya Magharibi, ambapo huko alipokea mabunge wa taifa pia umajimbo walimupa suluhisho mbalimbali. Ni kama vile tatizo lao katika sehemu hilo wamependwa kuamsha kwa miba, pia vile vile kwa kuweza kukaza askari polisi na mambo kadhaa. Fateni katika ripoti. Delegation la mabunge wa taifa wa jimbo la Kasai ya Magharibi waliongozwa naye mchaguliwa David Mukiba. Hao waligusilia kuhusu kuamsha kwa madini wa Bakwanga, miba kwa kifupi, iliyokuwa pia shina ya uchumi wa jimbo hilo. Ngambo lingine waligusilia pia kuhusu utoefu wa kazi kwa vijana na utoefu wa maji safi, pia mwanga wa umeme uliokuwa tatizo na gumu katika jimbo la Kasai ya Magharibi. Kwake kiongozi wa government Samalukonde aliwapa sikio kwa kuwasikiliza na wakimshukuru pia kuhusu kufika kwake katika jimbo la Kasai ya Magharibi. Kwa ngambo lingine, mabunge wa jimbo la hilo jimbo waliongozwa naye Mbuyi Mukuna Abavo, ambapo hao waliweza kugusilia zaidi sana kukazwa kwa askari polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sehemu hilo la DRC, na pia kuangalia namna gani ya kuweza kuweka mabadiliko kuhusu condition za kutumika kazi kwa hao maaskari polisi. Walitoa pia mwito kwa Samalukonde kwa kuweza kuangalia namna gani kukarabatisha majenzi za institution nyingi katika sehemu hilo. Kwa hao mabunge kupokeza ombi zao kwake kiongozi wa government Samalukonde ni kama uaminifu wa kupata jibu kwa muda mfupi. Bali ya hao walipokea pia viongozi mbalimbali wa asili katika jimbo hilo, ambapo walishukuru kwa kufika kwake Samalukonde, nao pia walitoa ombi mbalimbali zilizo wiki hii tulikamata ndege la mabawa tulijielekeza pia katika sehemu la Kenya wafuatao wapenzi, ambapo rais mpya William Ruto aliweza kuapishwa kiapo iliyokuwa furaha tele kwa kuona mapokezaji ya madaraka kati ya rais aliyeondoka na rais aliyeingia kwa muda. Wananchi wa huko Kenya wangojelewa mambo nyingi kulingana kabisa na ombi nyingi zilizo katika nchi hilo. Tulimpata mpasha habari Kennedy aliyetupa mafasirio zaidi kupitia njia ya simu. William Ruto ambaye alikuwa naibu rais wa rais ambaye anaondoka madarakani Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta tayari amemkabidhi madaraka ikiwa ni katiba ya Kenya na nembo au ishara ya kuonesha kwamba madaraka yametoka kwake na kuingia katika utawala wa tano ambao utaongozwa na William Ruto. Ni hafla ambayo inatajwa kuwa hafla ya kipekee na kubwa zaidi kuwahi kutokea katika Jamhuri ya Kenya na vile vile katika bara la Afrika katika uapisho wa aina yoyote, kwa sababu hafla hii imehudhuriwa na zaidi ya marais 18 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, wakiwemo marais kutoka Kongo, kutoka Rwanda, kutoka Uganda. Mama. Rwanda, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, Cameroon na kadhalika. Kwa hivyo hii ni sherehe inayotajwa kuwa inayozingatia demokrasia ya Kenya na kuwapo kwa kuachia madaraka kwa njia ya kipekee katika demokrasia ya Kenya, jinsi ilivyokuwa katika miaka ya nyuma. Sasa ni utaratibu ambao kwa sasa unaendelea. Na Rais Kenyatta alikuwa na nafasi ya kukagua gwaride kwa mara ya mwisho kabla ya kuachia madaraka kwa naibu wake William Ruto ambaye sasa ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na ni hafla ambayo imepokezwa viapo viwili kwa rais mteule. Kiapo cha kwanza ni kiapo cha majukumu cha afisi kuchukua majukumu ya afisi, na kiapo cha pili kikiwa ni kiapo cha kueleza kuitumikia nchi kwa njia ya kipekee kwa kuzingatia katiba hiyo na kwa kuzingatia kanuni za nchi.
Kwa kumaliza habari za wiki, ni habari lenye kuhusika na uchafu uliojazwa kwenye mifereji katika mji mkuu wa Kinshasa. Tatizo litaonekana vikali sana nyakati vula kali vitaanzishwa kupigwa hapa katika mji mkuu wa Kinshasa. Jueni ya kwamba wataalamu wenye kufahamu muda wa hewa wameweza kufahamisha ya kama itabidi maraia wakamate mpango yoyote ili waondoshe zaidi sana kabisa uchafu katika njia za maji, kwani yatakuwa tatizo. Fateni katika ripoti. Yametolewa kama angalisho kwa makaaji wote hapa mjini Kinshasa. Kulingana na siku zijayo, vula kali zitapigwa katika mji mkuu wa Kinshasa. Kufuatana na gisi, mifereji zimevikwa na mchafu, hakuna namna maji yapite. Haya yataleta tatizo kama vile yameleta tatizo siku zilizopita. Mwito umetolewa kwa viongozi wenye kuwa na uwezo wa kutumika kadhi ya kuweka usafi, na makampeni pia zenye kutumika kadhi ya kuweka usafi katika mji mkuu wa Kinshasa kwa kuondosha uchavu katika mifereji. Kila mara vula kali ya kinyesha hapa mjini Kinshasa, ni mingi watu katika nyumba wavamiliwa na hiyo maji. Kulingana na gisi, hakuna namna maji haya yaweze yakapita, kwani njia ya maji yamevikwa na uchafu. Ni heri na ni bora kujikinga mbele ya nyakati. Ni hapo ndipo tunamalizia taarifa za wiki hii. Wafuatazo wapenzi, mlikuwa wengi kwa kutufuata, tunawashukuru, na ila mbaki nyumbani kwenu na amani na wiki njema tunawatakia. Endeleeni mkifuata ZM Television hata kwenye YouTube. Amsani.